Nikamtembelea rafiki yangu mmoja, hapo ni baada ya kuachana kwa muda mrefu. Nikamkuta kajinamia, furaha yake imepotea. Aliponiona kalia kwa machozi ya uchungu. Rafiki nikamuuliza, rafiki yangu, jambo gani lokupata gumu? Mbona unakaa kwa huzuni? Rafiki yangu, wewe huwasiwa hivi, mara zote mchangamfu, moyo wako wa kufurahia. Kasema, nilipoanza safari wengi walifurahia, wakanieleza mambo mengi yaloujenga moyo wangu. Wakanambia, ndugu yangu, umechukua uamuzi mzuri kumpokea Bwana Yesu awe Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo ndugu yangu, katika wokovu inatakiwa tende hivi, fanya hivi, kaa hivi, kwenda hivi, tenda hivi, namwona Mungu maishani mwako siku zote. Mungu maishani mwako siku zote. Siku zikaendelea, miaka ikazidi sogea, rafiki akizidi kukulia wokovu. Katikati ya safari mambo yakabadilika, hao walomshauri ndo wakainua vikwazo, wakaanza kumsema maneno yalovunja moyo wake. Safari ya rafiki ikaanza kuwa ngumu. Rafiki anasema, rafiki yangu, nishauri cha kufanya, nishajaribu kujiua, nikaambiwa mwisho wake ni hukumu. Nawaza kumwacha Mungu, nashindwa, uzuri wa safari shaujua. Rafiki yangu, shauri cha kufanya rafiki. Nishamwomba Mungu, ona haya yaishi. Kamwambia Mungu, yatosha, ya duniani nimechoka, naomba nipumzishe Bwana. Kama hao niliowategemea, ya kwamba ndo wakuniombea, ya kwamba ndo wakunishauri. Rafiki hao ndio wanaonivunja moyo, safari yangu imekuwa ngumu, naomba nishauri rafiki. Rafiki yangu, songa mbele rafiki, safarini kuna mambo mengi rafiki. Rafiki yangu, simwache Mungu rafiki, safarini kuna mambo mengi rafiki. Safarini kuna milima, safarini kuna mabonde, safarini kuna mambo mengi rafiki. Ye mwenyewe alisema, duniani tunayo dhiki kuu, ila takayevumilia hadi mwisho, huyo ndiye atakayeokoka. Rafiki yangu, songa mbele